Kupitia Shamba Hub wiki hii, tunaangazia hali ya upatikanaji wa mbolea, hususani mbolea zitolewazo katika mfumo wa ruzuku kwa ukanda wa nyanda za juu kusini. Mbolea ni virutubisho muhimu vinavyoongeza rutuba ya udongo ili mimea ikue vizuri na kutoa mavuno mengi. Kuna aina kuu mbili za mbolea. Moja ni mbolea za asili kama samadi, mboji na majani. Na mbili ni mbolea za viwandani kama vile NPK, DAP na urea zinazotoa nitrogen, phosphorus na potassium. Nchini Tanzania, bei na matumizi ya mbolea husimamiwa na kuratibiwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, TFRA. Meneja wa kanda Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Nyanda za Juu Kusini, Joshua Ng'ondia, anaanza kwa kutujuza wajibu na majukumu ya mamlaka hiyo. Sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea, kwanza tunasema ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, ambao imeanzishwa kwa sheria namba 9 ya mwaka 2009 yenye majukumu makubwa ya kusimamia ubora wa mbolea nchini. Kwa maana tunahakikisha tunasimamia ubora wa mbolea katika mnyororo mzima wa thamani wa mbolea pale zinapoingia nchini, zinapotengenezwa kwenye viwanda vyetu vya ndani na mpaka inapoenda kumfikia mkulima. Kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea, tuna jukumu la kusimamia ubora wa mbolea katika mnyororo mzima wa thamani ya mbolea kama nilivyokwisha kueleza, kwa maana zinapoingia, zinapotengenezwa katika viwanda vyetu vya ndani, kwa sababu tuna viwanda vikubwa vitatu. Sasa naweza kuongea ni kwamba tuna kiwanda cha Itracom kilichopo Dodoma, tuna kiwanda cha Minjingu kilichopo kule Manyara, na hivi vya Fertipro ambacho kiko mkoa wa Pwani. Sasa kupitia viwanda hivi vinavyozalisha mbolea zile hizi ngumu, lazima Mamlaka ya Udhibiti tuwe pale tuweze kuhakikisha tunachukua sampuli kwa kila batch number na kuhakikisha zinakuwa na ubora unaotakikana. Lakini sambamba nayo tuna viwanda vingine ambavyo vinajishughulisha na utengenezaji mbolea za maji au mbolea za unga maarufu kama booster wakulima wanaita. Nazo zile tunazisimamia katika uzalishaji wake. Kwa maana kama zimetoka nje ya nchi lazima tuzipime, lazima tuzisajili ili ziweze kutumika kwa matumizi yetu ndani ya nchi. Lengo ni kulinda ubora wa mbolea kwa mkulima. Kwa sababu nasema kilimo ni uchumi. Sasa kama kilimo ni uchumi, lazima tuhakikishe mkulima anapata bidhaa zilizo bora ili aweze kuzalisha kwa tija. Lakini sambamba na hilo, kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea, tuna jukumu la kutoa elimu kwa wakulima juu ya matumizi sahihi ya mbolea. Tuna jukumu la kusajili wafanyabiashara wale ambao wanaanzisha biashara zao za pembejeo. Wanaweza kuanzisha leseni ya kuingiza mbolea ndani ya nchi, leseni ya kuzalisha mbolea ndani ya nchi yetu, au leseni ya kufanya biashara ndani ya nchi yetu. Sambamba na hilo, mamlaka tumekuwa na kampeni mbalimbali ambazo tunazifanya kwa lengo la kuhamasisha matumizi sahihi ya mbolea. Utakumbuka msimu wa 2025-26 tulikuwa na kampeni ya Mali Shambani Silaha Mbolea, ambao kupitia kampeni ile tulikuwa na malengo ya kuwafikia wakulima walio wengi. Moja, tulikuwa tunafundisha matumizi ya mbolea mbadala badala ya kukariri kwamba kuna mbolea aina ya DAP tu wakati wa kupanda. Kumbe kuna mbolea aina mbalimbali ambazo tumezisajili ambazo zinaweza zikatumika katika kupanda. Kwa hiyo kupitia kampeni hii tulifundisha matumizi ya mbolea, kwa mfano zile za TSP, namna ya kuzitumia, kwa maana mkulima akikuta amekosa mbolea DAP au NPK maalum kwa ajili ya kupandia, ana uwezo wa kuchukua TSP yake, akachukua na keni, akachukua mifuko ya TSP miwili, akachukua na mfuko wa keni moja, akachanganya, akaenda kupeleka kwenye ekari 2. Au akachukua mifuko ya TSP miwili, akachanganya na mfuko mmoja wa urea, vile vile akaenda kupandia kwenye ukubwa wa shamba hilo la ekari 2. Aidha, Bwana Ng'ondia anazungumzia kwa kina juu ya mbolea za ruzuku na upatikanaji wake. Serikali tunatambua inaendelea kutekeleza mpango wa ruzuku kama nilivyokwisha kueleza kwamba tuko katika kipindi cha msimu wa 5. Sasa malengo ya mbolea ya ruzuku ina malengo makubwa matatu. La kwanza, moja ni kupunguza nafuu, kwa sababu mbolea zilikuwa zimepanda bei kubwa kiasi kwamba mkulima asingeweza kuingia na kumudu zile gharama za pembejeo. Kwa serikali ikaona ni vema sasa iweze kutekeleza mpango wa ruzuku. Lakini lengo la pili kwa ni usalama wa chakula, kwa maana kama nchi tuweze kujitosheleza kwa uzalishaji wa chakula. Tunatambua kwa mfano mikoa yetu hii ya Nyanda za Juu Kusini ndio inayotegemewa na taifa katika uzalishaji wa mazao ya kilimo. Lakini lengo lingine la tatu lilikuwa ni kupata malighafi za viwanda, kwa maana wakulima wanaozalisha mazao ya biashara au yenye asili ya biashara wanaweza kuzalisha mazao mengi na viwanda vyetu vikapata
malighafi. Lakini lengo la 4 la mwisho ni kuinua uchumi wa mkulima, kwa sababu nasema kilimo ni uchumi. Sasa kupitia utekelezaji wa mpango wa ruzuku, mkulima anazalisha kwa bei nafuu, hivyo anaweza kujiongezea kipato. Je, ni nani anayestahili kupata mbolea za ruzuku na ni wapi atapata mbolea hizi? Mkulima ni kwamba mkulima yeyote, inaweza kuwa ni taasisi ya umma, anaweza kuwa mkulima moja, anaweza kuwa ni kikundi, anajisajili katika mfumo wetu wa ruzuku, napata ile namba maalum, basi inamwezesha kunufaika na ule mpango wa ruzuku. Na kama Nyanda za Juu Kusini hivi tunavyoongea ni kwamba kwa msimu huu wa 2025/26 tumejipanga, kwa maana zile namba za wakulima zilizokuwa zinanunua mbolea tumekwisha kuzifungua tayari kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo tayari ile namba ambayo mkulima alikuwa anasema labda kifurushi kimeisha, kwa sasa na uwezo wa kununua tena mbolea upya, kwa maana tumekwisha kuzifungua. Kwa hiyo cha msingi, kama nataka kununua mbolea kwa sasa, tunatambua kwa katika kipindi cha mavuno, ana uwezo wa kwenda kwa wakala na namba yake ile, basi akanunua mbolea kwa bei ya ruzuku. Lakini sambamba na hilo, labda niwaeleze kidogo wakulima kwamba katika msimu huu, kutokana na ishu inayoendelea Mashariki ya Kati, ile vita ya Irani tunasema na Israeli na Marekani, imetuathiri kwa kiwango kikubwa kwa upande wetu sisi vile vile kwenye sekta ya mbolea. Kwa baadhi ya mbolea mtakuta zimepanda bei kidogo. Utakuta tulizoea kwa mfano urea tulikuwa tunanunua kati ya shilingi 68,000 mpaka 71,000 au 72,000 kutegemea uko wapi ndani ya mkoa wetu wa Nyanda za Juu Kusini. Lakini kwa sasa zimepanda bila ruzuku, hivi tunavyoongea ipo kati ya shilingi 120,000 mpaka 122,000. Kwa hiyo unakuta imepanda kutoka msimu uliopita bila ruzuku ilikuwa inauzwa shilingi 83, lakini kutokana na ongezeko hilo serikali haijamtupa mkulima, kwa maana imeweza kumwekea ruzuku ya shilingi 40,000 kwa mbolea kukuzia ile ya urea. Kwa maana sasa urea ataipata kati ya shilingi 82 mpaka shilingi 88 kutegemea yuko wapi ndani ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa maana kadri unavyoenda mbali na makao makuu ya mkoa, bei inapanda kwa sababu ya gharama za usafirishaji. Lakini mbolea kupandia, msimu uliopita tulinunua kati ya shilingi 120,000 mpaka 135,000 kwa mbolea ya DAP bila ruzuku. Lakini kwa ruzuku wakulima wetu waliipata kwa shilingi 74,000 mpaka shilingi 77 kutegemea uko wapi ndani ya mikoa yetu ya Nyanda za Juu Kusini. Na yenyewe kupitia hiyo kwa sasa ninavyoongea bila ruzuku inauzwa kati ya 142,000 mpaka 145,000. Sasa imepanda kwa kiwango hicho. Serikali kama nilivyokwisha kusema haijamtupa mkulima, imeweka ruzuku na kwenye kule. Kwa maana imeweka kati ya shilingi 49,519 ambayo almost ni shilingi 50,000 kwa kila mfuko. Lengo ni kuweza kutoa nafuu kwa mkulima. Kwa hiyo mkulima ataipata hiyo mbolea sasa kati ya shilingi 92 mpaka shilingi 100,000 kutegemea mahali alipo ndani ya mikoa yetu ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo utaona namna gani serikali ilivyoweka jitihada kubwa katika kumsaidia mkulima. Shilingi 40,000 kila mfuko kwenye mfuko wa urea, shilingi almost shilingi 50,000 kwenye mfuko wa kupandia aina ya DAP au NPS. Kwa hiyo utaona namna gani imeenda kumbeba mkulima ili aweze kurudi shambani. Tunatambua changamoto kwamba bado pembejeo zipo juu, lakini serikali itaendelea kuwekeza kadri uwezo wake unavyopatikana. Kama sasa hivi wameweza kutuwekea kiwango hicho. Kwa hiyo ni si wakulima hapo kupitia utekelezaji wa mpango wa ruzuku kununua pembejeo kwenye mfumo wa ruzuku. Kwa maana tunaomba wale wakulima wote ambao wamekwisha kusajiliwa, wana namba zao, nenda kwa wakala, duka aliyesajiliwa, toa namba yako ya ruzuku, nunua pembejeo kwenye mfumo wa ruzuku. Tuepuke kununua pembejeo pembezoni. Unakuta mtu yuko hapo, sio wakala wa pembejeo, sio nani, amekaa tu anakuambia bwana mimi labda nauza mbolea, natafuta mbolea hii, mimi ninayo hapa nikupatie. Hujui ameitoa wapi, anakuuzia pembejeo. Alafu mwisho wa msimu ukifika anaanza kulalamika, nimeuziwa pembejeo ambazo hazina ubora. Faida ya kununua kwenye mfumo ina maana utalipa kile kilichokuja kwenye simu yako. Kwa mfano wakulima ni kwamba ukinunua ile mbolea kuna message inakuja kwenye simu yako. Ndugu Joshua, umenunua mbolea kiasi fulani, umechangia kiasi fulani cha fedha. Kama ndio,
basi utakuwa umeiona pale, utalipia kile kiwango kinachotakiwa. Kwa sababu mara ya kwanza, ndugu mtangazaji, tuliamua kuweka hivyo kitu kinaitwa OTP ili kudhibiti kuibiana. Kwa sababu utakumbuka ule mwaka wa kwanza wakati tunaanza kutekeleza, mtu alikuwa akikuta tu namba ya mkulima, anaenda kwa wakala, anaanza akachukua mbolea, afu wewe mkulima husika usijue kitu chochote. Lakini kwa sasa tumedhibiti kwa kutumia mfumo wetu wa ruzuku, tumeuboresha. Kuna kitu kinaitwa OTP, ni sana wewe unapoenda kwa wakala kwenda kutoa hela, utasema nataka kutoa kiasi kadhaa, ukishatoa kuna kitu atakuomba, na yule wakala anakuambia naomba OTP au message ile urudi kwako. Kwa hiyo sisi kwetu sisi kwenye mfumo wa ruzuku tumeboresha kwa kiwango hicho kwamba ukipeleka tu ile namba yako ukasema nataka kununua mifuko 2, message inakuja kwenye simu yako. Ndugu Joshua, nataka kununua mbolea kwa wakala fulani, kama ndio basi mpe hilo neno la siri aweze kukamilisha. Na akikamilisha basi ile ruzuku ya serikali inakuwa imekusaidia na utakuwa umenunua mbolea kwa bei nafuu, na kile kiwango ambacho unapaswa kulipia kitakuwa kimeingia kwenye simu yako. Na mwisho amewataka wakulima kuacha vitendo vya ukiukwaji wa sheria. Baada ya kwanza kutekeleza kupitia kidijiti, ina maana imeondoa mianya yote ile ya udanganyifu, kwa sababu kidanganya sisi tunaona kwenye mfumo, taarifa zote zipo. Kwa hiyo ukitoa tu udanganyifu wote ni rahisi kukupata na kufuatilia. Kwa mfano kuta baadhi ya wakulima wanadanganya taarifa za usajili. Msajili anakuambia analima ekari 100, lakini hali halisi ukija kufuatilia kumbe analima ekari 5. Wale wote tunawachukulia hatua ambao wanatoa taarifa ambazo si za kweli. Kwa sababu ukidanganya eneo la usajili unalipotosha hata taifa. Kwa sababu utakuta kwa mfano kiongozi wetu Mheshimiwa Waziri wa Kilimo anavyosimama bungeni au katika majukwaa mbalimbali, unakuta anasema mwaka huu Tanzania tumejipanga labda kulima kwa mfano ekari milioni 20, si ndio? Sasa wewe umetudanganya kwenye mfumo. Sisi tumechukua kwenye mfumo kama kumbe mkoa wetu wa Mbeya safari hii kuna ekari kadhaa zitalimwa. Kumbe umejaza taarifa zako za uongo. Kwa hiyo unakuwa unapotosha. Kwa hiyo ni vema tukatoa taarifa sahihi ili serikali iweze kujipanga na kukuhudumia wewe vilivyo bila kuathiri kitu chochote.